Dada, karibu. Asante. Karibu bwana. Hivyo nauza nini? Kwani wewe hujaona hapo kama imeandikwa hardware? Si unaona? Lakini kwa sababu kazi yangu haina shida bwana. Nauza vitu vifaa vya umeme, vya ujenzi, ndio kama hapo unavyoona hii nauza bomba. Hii ni bomba, Bombardier. Ndio ilitumika kutengeneza ndege ya Bombardier. Bomba, ibeni waya, huu waya ambao unatumika kwa ajili ya kutengeneza zege au ukiwa umechoka maisha unajinyongea. Asante. Naona unauza vitu ambavyo vipatikani duniani, vitapatikana hela. Ipo. Asante sana. Sambona wewe unauza hivi vitu vyote? Sambona? Asi ndio vitu ambavyo watu wanavitumia kwenye ujenzi. Kwa dada, kama una nyumba yako mpya unahitaji vitu vingi, vipo. Kama kuna balbu, kuna taa ambazo wanazimaga mashemeji, sika shemeji, shemeji huku nazimata. Zipo hapa taa. Kuna super glue ukitaka kumtega mmeo asitoke nje ya ndoa unamnatisha. Kuna feni hapa, miuno feni. Sio feni, miuno feni. Kuna feni nauza bei rahisi zote. Kuna rangi. Kuna hii hapa inaitwa spam kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili inaitwa cocaine. Hii hapa bomba. Sambona hii inaitwa spam. Sambona? Ni Kiingereza lakini kwa Kiswahili inaitwa cocaine. Si kusaidia nini? Sasa. Kwa hiyo unauza hapa kila kitu yani, unauza kila kitu yani. Kila kitu kipo. Kasoro mimi mwenyewe lakini kila kitu kipo nauza. Sasa. Mimi nataka nani protection. Protection? Protection ipo. Protection si ni cut out. Ile umeme ukizidi unakata protection, cut out. Sambona katikati waya, sambona? Kuna protection, Kiswahili inaitwa cocken. Karibu. Sasa, kwa hiyo hapa natafuta kitu fulani. Kile pale nimekiona. Nimekiona kipo, nimekiona kipo. Vitasa vipo, vitasa vipo, yaani vitasa vipo kwa sababu vile pale kuna njia tatu. Sawa? Kuna njia, kuna vile pale vya njia mbili na njia tatu, vyote vinatumika kwenye njia moja. Mshanelewa eh? Sambona kuna njia tatu, njia mbili, sambona? Zote zipo, ni original. Original? Sasa? Ndiyo. Umesema kila kitu kipo, si ndiyo? Ndiyo. Sasa mimi nataka nyanya 5,000. Alafu na kitunguu maji kimoja 2,000 na kitunguu saumu kimoja 3,000 na vibamia viwili. Dada, samani umesema? Awas umesema una kila kitu. Kumbe.